Wenenzele, mambo, Wanyambo wa town. Mashabiki wangu mko vipi? Mko salama? Pia mimi niko salama. Lakini leo msiseme ati nimevaa curtain, hapana. Hii ni ya professionals. Leo nataka tuingie jikoni. Tusikie ile kitu. Nataka mjue mimi najua vitu nyingi sana. Nataka leo niwapikie kitu inaitwa pilau. Yes, inaweza kuwa si ile ya Mombasa. Hii ni pilau yangu. Na please before tuanze, si mnajua vile tunafanyaga? Muingie pale kwa subscription. Ni free. Finya hiyo button, subscribe, watch, like, comment. Si ndio tusonge pamoja na mjue ukweli kutoka kwa roho yangu. Mafans wangu nawatambua sana, nawapenda sana. Tuanze hii kitu. Sasa leo tutapika pilau. Pilau yenyewe ndio hii. Mchele safi sana. Leo mimi kwa sababu si ati napikia watu wengi, ni mimi na tumbo yangu na marafiki zangu wawili watatu hivi. Nimepima kikombe 1.5. Alafu hapa niko na nyama. Yes, beef meat. Inakujanga vizuri sana. Hapa niko na kitu inaitwa pilau masala. Ndio hiyo. Kwa leo, kwa pilau yetu tutatumia vitunguu kama 3 hivi. Itakuwa imetosha hiyo. Garlic tutatumia kama piece 2 hivi. Ginger kama hiyo. Alafu pale ndio chakula iweze kuwa tamu zaidi, tutatengeneza kitu inaitwa kachumbari. Kula kapilao yako unachota kachumbari hapo. Si unajua ile utamu ya kachumbari? Bas, tutatengeneza kachumbari na nyanya zetu 3 safi kabisa. Tuko na vitunguu zetu 2 hapa, na tutakuwa na avocado zetu za lazima ikue kafirifiri kwa mbali. Usiweke mingi, itakukataza chakula wewe. Alafu uweze pika pilau bila mafuta. Itategemea unapenda mafuta gani. Sitaonyeshana lebo kwa sababu hawajanilipa. Pilau inapenda mafuta. Hii imejaa, so tunaweza weka kama hadi hapa hivi. Alafu tutatumia maji. Kwa hii pilau yetu ya leo tumepima kikombe 1.5 ya mchele. So lazima tuipike na vikombe 3 za maji. Alafu baadaye pale lazima uweke kachumvi. Yes. So process nitawaonyesha. Nawapenda sana. Asanteni sana. Tuingie jikoni sasa. Tuingie jikoni. Aya. Sasa vizuri uoshe nyama yako. Okay, kuna wenye wanapenda kuosha, kuna wenye hawapendi. So mimi nimeosha nyama yangu na nitatumbukiza hapa ndani ya sufuria. Unaanza na kuchemsha nyama yako. So unaweka maji. Unapima tu na macho. Maji inakuja juu kidogo ya nyama ndio ichemke vizuri. Alafu unahakisha kitu. Alafu utafunika nyama yako ndio ichemke. Alafu mchele yako unakuja unaiosha vizuri. Kwa sababu gani lazima uoshe mchele mapema? Ukishaiosha unaiweka kando ndio ikauke vizuri. Ndio wakati unaanza kupika mchele yako inakuwa tayari vizuri. Unaiosha hadi hii white inaisha. Naosha kama mara 4 hivi. Nafikiri mchele yetu iko tayari. So unaiweka kando, alafu unaendelea na shughuli zako. So hapa tuko na kitunguu yetu, garlic na ginger. Hii ndio inaingia kwa pilau pale. Unaweza kata vile unataka. Haina formula.
Yes, kitunguu yangu iko tayari. Tunakuja kwa ginger na garlic. Hizi una grind tu. Unaifanya ile kitu inakuwa kama uji. Unachukua pia garlic, unaifanyia same treatment. Sasa unaangalia kama nyama iko tayari. Hata wewe ukiangalia hii nyama si iko tayari. So, juu iko tayari, unaweka kando, uanze kupika kitunguu sasa. Kama nyama imeiva na bado iko na hii soup, nilisikia inaitwa sijui broth. Usimwage hii soup. Hii inaongezanga utamu. So utaweka pamoja kando. Kwanza unaweka mafuta. Mafuta unaweka vile unapenda, lakini niliambiwa pilau inapenda mafuta. Kitunguu yetu. Alafu hii kitunguu unaipika hadi inakuwa brown. Kitunguu yetu iko tayari. So unachukua nyama yetu. Unakoroga hadi inashikana vizuri. Bas, unachukua ginger na garlic, unaongeza. Alafu unaendelea kukoroga tu. Utaongeza ile pilau masala yako. Then unaendelea kukoroga tu. Ndio tunaendelea vizuri. Sasa unachukua mchele yako, unaongeza. Make sure moto si mingi sana. Ni ile unawezana nayo. So hapo unaendelea kukoroga tu. Koroge tu. Then uchukue maji yako ile umepima vizuri. Ulisema kikombe moja ya rice na nusu. Unaweka vikombe 3 za maji. Unaweza weka ikiwa warm, hot ama baridi, vile unataka tu. So maji yangu ndio hii, natumbukiza ndani. Then unakoroga ndio shikane vizuri. Ukishaweka nini yako, unaweka kachumvi, usiweke mingi sana. Alafu unafunika. Na moto yako una make sure iko sawa, Unaangalia mchele yako, unaona maji imeisha. So unapunguza moto. Unaweka kidogo. Ndio sasa iive pole. Na si ni pole. Unakuja unaangalia kama pilau yako iko tayari. Imekauka? Yes, imekauka. So unazima gas na unaipea kama 15 minutes hivi. So sasa tunatayarisha kachumbari yetu. Nyanya zangu 3 unazikatakata vizuri. Size yako vile unapenda. Hii haina formula. Yes. Mimi napenda ndogo sana. Hii size. Napenda hii size. Unaona hiyo size? Hiyo ndio size napenda. Vitunguu zangu hapa. Tunaendelea kutengeneza za kachumbari. So, nilisema size ni vile unataka. Kafirifiri yetu ndio hii, inatukondolea macho na sisi tunaikata tu. Nilisema usiweke mingi. Weka ile utawezana nayo. So mimi hiyo iko sawa kabisa. Bado kwa kachumbari tunaendelea. Niko na avocado 2. Kata vizuri. Unatoa hii ndani hii utamix pale kwa nyanya zako na kachumbari yako.
Tunachukua avocado yetu, unaitoa ngozi vizuri, unaitoa nguo vizuri, then unakatakatia ndani. Unachukua kachumvi, kachumvi siweke mingi, alafu una mix. Kuna watu wanapenda kila kitu kama imemixiwa pamoja, na kuna wenye wanapenda kila kitu ikiwa peke yake. Lakini mimi napenda kama kila kitu imebondwa pamoja. Yes, so unaifinya tu. Yes. Unaona kitu yetu iko tayari. Kachumbari yetu iko tayari. Mimi napenda ikiwa hivi. Nikikuja kwako na nipikia kachumbari ikiwa hivi, nitafurahia sana. Yes. Aya, mafans wangu, pilau yetu iko tayari. Mnaiona? Mnaicheki? Ndio hii na kachumbari yetu. Wacha tuonje tusikie inaonjaje. Perfect. Tamu sana. Iko safi kabisa. Nataka nikupigie kama hii, subscribe na uniita kwako. Yes. Subscribe na uniita kwako nikupigie kama hii. Asanteni sana. Ni motangwa. Ya naona nyama. Chukutumia ngotangwa. So nimeshukuru sana mafans wangu, na endeleeni kunishikilia hapo tafadhalini. Nawapenda sana. Pilau tutapika mingi, tutapika vitu nyingi mautamu. Hapa ni mautamu tu. Asante sana. Acha nisikie ile kitu. Perfect. Kata hiyo.